when Moses came in place as a shadow of the Son of Man, as an agent of deliverance. The Bible says Pharaoh killed all the children only to realize he was the one raising the one he wanted to kill. Pharaoh killed all the children he wanted to kill because he wanted to kill the deliverer of the Israelites, only to realize after he had killed everybody, to realize later that he was the one raising the one he wanted to kill. Yes. May God supply you with the grace to thrive in the environment of your enemies. Amen. Oh my goodness. Amen. Somebody must receive this. Yes. And when Jesus is born, the yesterday repeats itself. Exactly as it happened in the times of Moses and Pharaoh, now Jesus is born in the times of Herod, and the same thing repeats itself. Mm. I repeat again what I told you. Mm. The fact that we have destroyed the witch, mwenye alikuwa na kuroga leo, is not a guarantee enough that you should go in slumber. Yes. Kwa sababu huyo mchawi akona kambeku kana materialize. Nando kwa sababu maandiko yanakuambia, and when the enemy shall come in like a flood, the Lord will raise the standard of the spirit. Yes. I repeat it again. Ninashukuru umekula sakramenti, lakini baada ya kukula sakramenti haitoshi. Adui ambaye anakuja kesho ni adui ambaye ana operate na viwango. Yes. Na hiki kiwango kwa sasa unasikia maandiko yanakuambia ni kiwango ambacho kinalingana na mawimbi. Now it is repeating itself, and now Jesus is to be killed by Herod. Yes. The yesterday is repeating itself. There are times the yesterdays are repeated. We have our Adam in place. Hallelujah. We have our Adam in place. The man through which God, look at me. The man through which God is purposing to achieve something on the face of the earth. But because of the element of sin, Adam is taken away. Now go back. Adam is taken away. Hallelujah. After Adam is taken away, God comes up with a plan through which his will can be achieved on the face of the earth. The Bible says he destroys the whole earth with the floods and much rains. There now we have a man by the name Noah. A man through which sanity is being restored on the face of the earth. I repeat it again, brethren. The yesterday can be repeated. Don't go in slumber. Now, through Noah, sanctity has come. But look again, there was an element in Noah that he didn't know that this very thing existed in Adam. Now, after God has cleansed the face of the earth with much waters, we believe this is a clean generation. But look at what is happening. Wakati ile siku walitoka tu safina, waingie katika maisha ya utakatifu, maandiko yanasema akalewa. Yesterday can be repeated. Na baada ya kulewa, maandiko yanasema kwa uchi wa mwili wake akamlaani Ham. Bwana sifiwe. Ni nini huyu mtoto amekosa? Amemona, German, you are very responsible. Ini makosa yako. Ni makosa yako umefanya. Yes. Lakini you see, jana ilikuwa inangojea hayo makosa yako as a loophole through which it can retransfer to the next generation. Sasa Noah is taken away. And as a result of his mistake, Ham is here. But look here. Look here. The Bible says it was difficult for the heavens to allow that curse to land on Ham. Why? Because Ham
had been blessed of God. Yes. I desire that I'm blessed. Yes. Kumbe baraka ni moja wapo. Ya weapons is a deliverance is kali sana. Desire that you are blessed. Amen. Na kwa vile binku azinge ruhusu yola ana kumguza nani? Ham. Ikaruka, ikakuja kwa mtoto wa Ham. Ambaye anaitwa nani? Kanaan. Huyu mtoto amefanya nini? Now you begin to understand there are times when you live the life of shadows. Brethren, I began by talking about the system. Those who are here in the first, the morning. I began by talking about network. A combination of quite a number of factors that come together in order to perform an operation. Siku moja tumbo iliambia mkundu sitatembea na wewe ninaenda kwa harusi, ninaenda kukula. Mkundu inasema bwana we are one, tafadhali twende pamoja. Tumbo ikaambia mkundu sitaenda na wewe. Mkundu akasema basi wewe enda. Wakati tumbo alienda akakula, wakati alirudi, ilibidi aombe mkundu msamaha. Because they are a system. They need one another. Yes. Mukundo, God bless you. Now look at what is happening. I'm talking about a system. You should know how to fight these things. Because you could have your enemy within your system and you don't know. We unapigana na vitu ambavyo haujui. Now, mtoto amekosa nini? Huyu kanani? Ni nini amekosa? Brethren, I repeat again. The yesterday can still be repeated. So Mungu anapo kukompoa, pia kompoa watoto wako. Yeah. Wakati fulani hata tafuta dhabihu, ombea kiuno chako, weka kwa madhabahu, uzae watoto watakatifu. Conception ikue vizuri. Yes. Unaweza kombolewa ukaachana na pombe, lakini ukaiona kwa mtoto wako akiwa college. Now, this is the generation we expected sanity to be coming. Sasa, kwa vile huyu amelaaniwa, wacha tuamini imeishi hapo. Lakini look at what is happening. Go back. After generations, God is coming in place with Abraham, a man you and I would admire, a man God himself has sanctified, a man God loves so much. Imetokea wapi Ishmael akapatikana? Mungu amemuita kutoka kule akuja hapa waanzisha generation ya Mungu. Actually, the purpose as to why Mungu aliita Abraham kutoka kwa giza huko kwa watu wake, ajitenge, afunge milango yoyote ambayo kupitia kwayo mbegu chafu inaweza ingia. Ismaili ametokea wapi? All the same, he is the firstborn of Abraham. Listen to me. Isaac is not the firstborn of Abraham. Ishmael is the firstborn of Abraham. Na kuna baraka fulani Mungu alikuwa amemwambia Abraham. Mahali, number one, sitaruhusu mbegu ya kiuno chako kwenda ikiangaika, kwenda ikilia. Na kwa sababu hii nyumba imebarikiwa. Sio mtoto wa ahadi lakini ame kwa sababu ya kiuno. There are times you can be blessed as a result of your father's positioning with God. Maandiko yanasema na baraka ya kifalme ikatafuta nyumba ya Yese. Mungu akamtuma Samueli, nenda katika nyumba ya Yese uwekelee mfalme mafuta kwa ajili yangu. Sometimes papa na ale halo mlei tawe. Papa tanaba weshi fuolo. No bulamu wenye wefuola. Some of the fires in your flesh, they are not your will. Yes. Some of you are still struggling that you can come out of these things. Yes. Only to realize later you are living the life of shadows. Omenyo bulamu guabe ene. Unaishi maisha ya wegewe. Itu zigine wacha baba enda nazo. I'm saying, brethren, yesterday can be repeated. If you are not careful enough, at the end of the day, you will find yourself walking the same footsteps that you are not proud of. I know you cannot say amen, but don't worry. You will text me later and say amen, because it's you I am helping right now. Yes. And what happened to this boy that he could carry the curse of the grandfather? Mimi na wewe wacha tukubaliane. Sio kulingana maandiko. Wacha tukubaliane mimi na wewe kwa vile tumetrainiwa kiasili.
kwamba Ismail ni mbaya. Wacha aende, si ndio? Aende. Sasa tuko na mbegu safi ndani ya Isaka ambaye anaitwa nani? Yakobo. Na nani? Na Esau. Are you not seeing the yesterday repeating itself again through the very children? The yesterday is still repeating itself. The question becomes, ni nini Esau amemkosea baba yake to the extent that he can't get what belongs to him? Number one, mandika anakwambia kwa sababu ya the vision impairment of Isaac, Jacob the son had to advance above the father. Now today, the yesterday is repeating itself also in the life of Jacob. Baka ata amekosa mtoto wa kubariki, badala yake anabariki Manasseh na Ephraim. And also with ensuring that the yesterday is repeating itself by crisscrossing the hands. Mbona kitu isiishia hapo nyuma? Preference since the times of John the Baptist. Na leo, mbeka na kesho kama Yesu hata kuwa merudi. These things you and I must agree that they must be acquired by violence. By violence. There has got to be the element of violence involved. Whether things are working or not, you have to wage war exactly as the Bible has told us here. Because some of these things, they are in the blood. Now they are translated to the extent of fighting the firstborns. Even right now, even as the Bible is counting on you as the person who should be setting the pace for the rest of the siblings in your family, because both culture and Bible or religion is looking at you as a father figure in that home. Hallelujah. But the devil knows what he causes the family to lose when he causes you to lose your position as a firstborn. And the question becomes, you have been very responsible. You are available to deny yourself just to make sure daddy and mommy are well positioned. Yes. To make sure that daddy and mommy, they are relieved of the academic weight. Yes. Of the rest of your siblings. Yes. They have been sick. Umefungua WhatsApp group, umewapeleka India, au kukua na pesa, umekopa, marafiki wamekusaidia, umewasaidia. But today, you are patient enough, ukingoja kwamba mama na baba watakuita, wapate kukubariki. Kumbe there was a most irresponsible boy or girl within the family, ambaye aliambiwa mapema na baba na mama, come home. Come home. And don't tell it. Come home. Just buy a quarter sugar, quarter kilogram of sugar, and what? And that type of cigarette. How do you call it? Olukata. You know that stuff? Olukata. Nana enda, baba na mama wanamtamukia baraka. Wanamtamukia baraka na wanasema, usiambie Maureen. Wacha niharibu mawazo yako kidogo, lakini hiyo ndio ukweli. Mwalimu, you are just one in your family. Ile wakati mlikuwa mnapepeta lisi kwa mpira kwa boma. Nafanya ngo msiani wengi. Ala wakati ya wata. You are just one those days. Ile wakati mlikuwa mnacheza kati. Ile wakati mlikuwa mnacheza kabana. Wakati mlikuwa mnaenda mtoni pamoja na mando. Wakati mlikuwa mnaramba uji wa mama kwa sufuria. That is when you are one. Right now, mtu asikudanganye. Differences come in based on our achievements in life. Based on our academic credentials. Based on the kind of the women we marry. Mimi nilitarajia kwamba nitangulie kuoa mbele ya ndugu yangu mdogo. Ndugu yangu ameoa kwa na watoto wakubwa kuliko wangu. Chuki inaingia. Naingiwa na wivu, ninaanza kumpiga. Nilifikiria kwamba nitatangulia kujenga. Amejenga, sijajenga. You see the kind of differences. Sometimes you are one, but the kind of the women you bring in,
he incites you against. Na alabu na tayari ni chema na iki chua kwa yote. Imagine akikwambia kwamba unaya malaya hapa ro ananiangaliaga na macho akizi na hii kichwa chako yote mtu wa Mungu unaamini kwamba ni ukweli. Sometimes the devil can be a lie. So differences are there. Ishi maisha ya Mungu. Ishi maisha ya neema. Yes. How I pray for you that which belongs to you. Yes. Mtu hajasikia. Sometimes wacha wazazi wabariki yule wanataka. I preached last Sunday and I said I was predestined to an expected end. I am older than my age. I existed some time back. You know the scriptures, but I know the voice. Yesu mafarisayo wanamuuliza, "Situambie tu mara moja kama wewe ni masihi ama pana." Yesu akamwambia, "Hata nikiwaambia, hamuta amini. Lakini fanyeni hivi. Kwa hawa ambao wananifuata na wananisikia, kondoo wangu wanaijua sauti yangu, maana wananijua. Nilikaa na wao, bado ninakaa na wao." Hallelujah. Amen. I could not notice when he was coming through you to speak to me. Yes. Because he came in the manner of the flesh. Yes. But when you spoke, I remembered. I know this voice. Hallelujah. Amen. Na mweli wakati kana itua halangu wazene hayamanga libwe kana halangu sorry pole ni mpupole ketu kana itua kana itika nunga mambwe kana itika kana itua until later on mtumishu wa Mungu akamwambia go and sleep. This time that kind of the calling, it will not be a common one, because something has happened in your bellies. You will be able to recognize. You will be able to recognize it. Mafarisayo walijua maandiko. Lakini wanafunzi wa Yesu walijua nini? Sauti. How I pray. And when you hear that voice today in the preaching, in the music ministry, in the man of the service here in, you will be able to recognize the voice. How I pray in the name of Jesus. Vitu ambavyo vinafatanga watoto wa watu vikiwakula, vikiharibu hatua za maisha yao, hatua za miguu yao, zinaondoa resources. Akaba papaba hola kate inavo, metali za mababu ziende na wao. The Bible says in Keluya, na shuruhuru siya munda ya mama wanje yambita yanzienula. That before he got me out of my mother's womb, he sanctified me. I am born in this family, but I am not this blood. Yes. Epilepsy yao niliwarudishia. Yes. Umaskini wao niliwarudishia. Yes. Waliniibia utukufu nikarejesha. Yes. Na this time I am untouchable. Amen. Baada ya Mungu kunisaidia, akanifanya agenti wa misaada ya Bwana katika ulimwengu huu. Safari mama ni ndefu sana. Safari baba ni ndefu sana. Nione huruma, nione huruma, nione huruma, nione huruma. Maisha haya ni mazito sana, nione huruma.